Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa. Afia zilotimamu, ya ilahi wapekua. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Tiriri, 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 tirirara. Tamati tukihatimu, kuziomba zetu dua. Ya siratul mustaqimu, aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko kwenye kijiji cha Mamdudu, Kinango sub county. Walillahi alhamdu, leo tumekuja kuhakikishia ndugu zetu waislamu iftar, na iftar kama hii imeweza kusimamiwa na ndugu zetu majmuatul mutasimin. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu akie katika mizani hasanati zao,
kama walivyofuturisha wenzao basi ujira wao waupate kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nyoyo kuzidi kufanya khairi. Kiuhakika wamesimama kwa mingi ya khairi, na Mwenyezi Mungu ikiwa pana tatizo lolote kwa kila mmoja aliyochangia, Mwenyezi Mungu amuondoshe tatizo hilo, amfanyie wepesi na sahali. Hapa niko na mama ambaye kwamba hata nyuma ya mgongo wake amebeba mtoto, lakini kulingana na hali nzito ameweza pia kuhudhuria ili kuchukua chakula kama hicho. Tuamkaribisha tupe neno la shukrani. Karibu. Pia nami nashukuru kwa iftari tulizoandaliwa kwa hapa. Tunashukuru timu yote mliohudhuria hapa. Tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awazidishie katika riziki zenu. Pia msitusahau, mtuwajalie mwe na moyo huu mtukumbuke hata wakati mwingine. Tunashukuru alhamdulillah, mrudi salama na mwombe. Shukran sana. Na vile vile tumewaletea nguo watu wa Mamdudu, na ni ndugu zetu tofauti ambao kwamba kila moja alivyochangia kwenye kuchangia katika kuleta nguo zake ofisini, pia tumeweza kuwafikishia nyote. Mwenyezi Mungu ahifadhi na Mwenyezi Mungu abariki na Mwenyezi Mungu awalipe mema kwa matendo yenu mema. Inna huwa liyudhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina lako karimu mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wa thamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola wa rahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu wazidi kukundukiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe awe sawa, afia zilotimamu ya ilahi wapekua, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririri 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 tiririri.
kirara tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa ihuishe aliyatimu.